ni siku nyingi sana. Walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha kaumuka minhu yasuddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaupigia kelele, na ndivyo walivyopiga kelele za nguvu sana mpaka leo wanaendelea. Lakini pole pole watu wameanza kutambua, kwa sababu siku hizi watu wengi sana wameanza kuelekea ndani ya jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Mwaka huu uliopita watu 10,400,420 wamejiunga duniani kote katika kila mabara, kwa sababu leo tuna kituo cha TV television kinachoonesha matangazo duniani kote. Kwa hiyo watu wengi wamepata athari na kuanza kuelewa na kuweza kuepuka zile shutuma za uongo tulizokuwa tukizuliwa na baadhi ya viongozi wa dini. Watu wenyewe wamejionea ukweli wenyewe wakiwa wamekaa majumbani mwao, na kwa hivyo kasi ya kujiunga na jumuiya hii imekuwa kubwa sana. Swali limekuja hapa. Je, imeandikwa kwamba kila jicho litamuona, mbona watu wote hawakumuona? Naam, hiyo kwa hakika kama nilivyosema ni kati ya lugha za mafumbo ambazo zimetumika ndani ya vitabu vitakatifu. Kwa mfano, hata kama akija, jicho la kipofu litaweza kumuona? Halitaweza kumuona. Sasa hapa mradi wake kila jicho litamuona ni nini? Mradi wake ni kwamba kila mtu kwa hakika ambaye atakayefuatilia atajua kabisa kwamba ishara za kuja kwa mwana wa Adam tayari zimekwisha timia. Mtu atakapoona kukithiri kwa matetemeko ya ardhi, mtu atakayeona kupatwa kwa jua na mwezi ndani ya tarehe zile, tarehe 23 na tarehe 13 na kadhalika, kila mmoja atafahamu. Hata awe kipofu au nani, atakaposikia habari hii anajua wazi kabisa kwamba kwa hakika Isa bin Maryam amekwisha kuja. Na atakapokuja, nini inakuwa ishara ya manabii wa Mwenyezi Mungu? Ni kwamba makarama na miujiza yao inakuwa inafahamika duniani kote, na kila mtu anakiri kwamba huyu. Basi hiyo ndio mradi wa kwamba kila jicho litamuona. Lakini haina maana kwamba kila jicho limuone, kwa sababu kama akiteremkia Israel, hapo utamuonaje? Maramba. Sababu Israel ni mbali. Na yeye kija atakuja kama binadamu na mwili ule ule, atatopishana size sana. Labda atakuwa na urefu 6 na kitu na kadhalika. Sasa mtu liche mbali achukia Israeli, hata akishukia hapo nani daluni tu hatuwezi kumuona. Hata akishukia pale kiwanjani pale tulio hapa hatutoweza kumuona. Kwa hiyo hizi ni lugha za mafumbo. Haina maana kwamba kila jicho kwamba itamuona kwa mradi ule. Mradi wake ni kwamba kuja kwake kwa hakika, ikifuatiliwa vitabu na zile ishara zake zimezotajwa, kila mtu atafahamu kwamba kweli kwake. Ndio maana kuna baadhi ya madhehebu ya Kikristo yameeleza wazi kabisa kwamba kwa hakika Yesu amekwisha kuja. Wengine wanasema Yesu ndio kanisa, wengine wanasema Yesu yumo humu. Nini? Kwa sababu wameshaona kabisa zile ishara zote ambazo zimeelezwa, kama vile ndani ya Mathayo 24 na vitabu vingine, hizi zote tayari zimekwisha tumia. Kwa hiyo hizi ni lugha za mafumbo ambazo huwa zinatumika, lakini kwa bahati mbaya watu wanazichukulia kidhahir na matokeo yake wanashindwa kupata nuru, kama vile fumbo la kuja kwa Elia. Wakamsubiri Elia yule yule aje, lakini hakuja kama walivyomtegemea, akaja Yohana Mbatizaji. Hiyo ndio mradi wa kila jicho kumuona. Kuna swali lilikuja, nasema kumrehemu maiti ni njia ipi ili turehemu wazazi wetu? Katika kila swala unaposwali unasema rabbi jaalni, katika tahiyatu pale, rabbi jaalni muqima salati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana fili wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. E Mola wangu, nighofiri mimi na wazazi wangu na waamini wote siku ya kusimama hisabu. Jaru mshoa rehemu hapo. Unaposoma ile swala ya Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tayari umeshaingiza, sababu ali Muhammad ni sisi wote, ni watu wa Muhammad. Kwa hiyo hapo tayari umekwisha rehemu, hakuna haja ya na ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masaba zake, na ndivyo alivyofundisha. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzindua njia zingine zaidi. Kuna maswali hapa yaletwa. Je, ustadhi, kupima ndoa ni halali? Hii ni ramli. Mwenyezi Mungu amesema ramli ni rijsun min amali shaitan, ni uchafu wa vitendo vya shetani. Kupima ndoa yani kwenda kuulizia ndoa si halali, hii ni ramli. Ramli imesema ni uchafu wa vitendo vya shetani, kwa hiyo si sahihi kwa hakika.
wewe unapotaka kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa nasaha, anasema mwanamke kuolewa kwa uzuri wake au kwa mali zake au kwa ukoo wake au kwa dini yake. Kwa hiyo oa mwanamke kutokana na dini yake, tafuta mwanamke mcha Mungu na kadhalika, basi hapo ndio kitu kizuri alicho nasii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikiingia katika madhehebu ya Muhammadia, ina maana sitofanya dhambi mpaka naingia kaburini? Wakati huo najua kuna dhambi zisizoepukika na ulimwengu. Walio nitategemea na wewe kama utafanya usitofanya, sababu hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako Waislamu waliofanya dhambi wakaadhibiwa. Wale walikuwa waliochapwa viboko 100 kwa uzinzi, wako wengine walichapwa viboko kwa kunywa pombe na kadhalika. Kwa hiyo nategemea na jinsi moyo wako ulivyo, lakini hizi ahadi za kusaidia kukukumbusha wewe kila mara kwamba mimi nimeweka ahadi hii na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasema innal ahada kana masula, hakika ahadi ni jambo lenye kuulizwa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kila task, kila saa kujisaidi katika istighfar. Istighfar unaanguka unasimama, unaanguka unasimama, na kama utakuwa na uaminifu katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu inshallah anaweza akakusaidia ukaepuka madhambi. Hii inatokana na toba utakayofanya, iwe toba ya kweli na kujitahidi na kumlilia. Unaweza kaanguka kwenye madhambi ukamlilia tena Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mrehemevu sana, msamehevu sana. Lakini toba yako jitahidi iwe ya kweli. Kuanguka ni binadamu, binadamu tumeumbwa dhaifu, lakini kwa hakika nguvu kubwa sana inapatikana ya kiroho ya kuepuka hayo kwa wale wanaofuata manabii wa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko watu wengine. Lakini haina maana kwamba kila aliye Muhammadia afanye dhambi. Wapo watu ambao wanajiita Muhammadia, matendo sio Muhammadia. Duniani watajulikana kwamba ni Muhammadia, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu anawahesabu sio Muhammadia. Kama vile kila nabii alivyokuja, hata wakati wa Yesu walikuwepo watu ambao hawakuwa ni waaminifu. Hao walijiita kwamba ni Wakristo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu walikuwa hawatambuliwi kama hivyo. Vivyo hivyo wakati wa Mtume Muhammad, wakati wa Ibrahim na kila nabii. Lakini wapo walipatikana pia wenye nani hii. Je, nikiozeshwa na shehe, je ni sheria kumpa pesa? Mtume alikuwa achukui pesa kwa ajili ya kuozesha. Kwa hiyo shehe kama anachukua, mwambie bwana, mbona Mtume alikuwa achukui kama ni mfuasi wa Mtume? Kwa hiyo si vizuri. Vitu hivi ni vitu vya kufanywa bure tu. Umesema ya kuwa Ahmad ni mtume, mbona hutamki mtume Ahmad sallallahu alaihi wasallam kama mtume Muhammad? Tunapomtamka Isa bin Maryam hatutemi, hatusemi sallallahu alaihi wasallam, tunasema alaihi salam. Kwa hiyo tunapomtamka Ahmad pia tunasema alaihi salam. Tunapomtamka Ibrahim tunasema alaihi salam. Tunapomtamka sijui Harun tunasema alaihi salam. Kwa hiyo mtume pekee ambaye tunasema sallallahu alaihi wasallam ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tumeagizwa hivi. Kuna lingine mkuja? Haya lina nini ndio kuna naye? Kuna lingine yote inakuja mapya nipe mwenyewe. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 aya 5-7, Mungu anasema endapo atatokea nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono ama kwa ndoto. Lakini sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwarifu. Nasema naye mdomo kwa mdomo, wala si kwa mafumbo. Sasa mbona wasema Mungu kasema kwa mafumbo? Ziko habari Mungu anaeleza kwa mafumbo, na ziko habari Mungu haelezi kwa mafumbo. Vitabu vyote vitakatifu, kwa mfano aliposema msizini, usiue, si mafumbo, lakini kasema. Lakini yako mambo mengine kaeleza kwa mafumbo. Na hasa kati ya manabii ambao walisema sana kwa mafumbo, alikuwa Yesu kwa hakika ni mmoja kati ya manabii alikuwa akitumia sana lugha za mafumbo. Wakati mwingine anaulizwa swali, bado analijibu kwa mafumbo. Basi watu wanachanganyikiwa, anakimbia. Kwa hiyo Mungu anaongea. Zipo lugha ambazo anaongea straight, ambapo Qur'ani kuna aya inasema, ziko aya zinaitwa muhkam na mutashabihat. Muhkam ndio hizi habari za wazi moja kwa moja. Mutashabihati ndio hizi habari ambazo kuzielewa inabidi wakati mwingine utumie aya nyingine, ufumbue na nini na kadhalika. Hii kwa hakika inapatikana katika kila nabii. Na hata Musa kwa mfano, ingawa Mungu anasema hivyo, lakini pia aliwahi kuongea naye kwa fumbo. Mpaka leo baadhi ya wafuasi ya watu hawaelewi. Kwa mfano Musa aliposema, Mungu amemwambiaje?
mimi nitaondokeshia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Wako wengi leo nadhani kwamba huyu nabii anahitaji hapa ni Yesu. Kwa nini wanadhani hivyo? Kwa sababu lugha iliyotumika ni fumbo. Kama angesema mimi nitaondokeshia nabii miongoni mwa wana wa Ismaili, badala ya kutumia miongoni mwa ndugu zao, ingekuwa ni lugha moja kwa moja pingine sana. Lakini Mwenyezi Mungu katika mafumbo pia anahifadhi watu kuingilia kati. Ukisoma habari za maandishi matakatifu, zile bishara ambazo Mungu alieleza moja kwa moja majina, utakuta hizo nyingi zimefutwa, hutozikuta. Lakini zile habari ambazo Mungu alitumia mafumbo kwa sababu hawakuzielewa watu, kutoka bado zimebaki vile vile. Kwa hiyo ndani ya mafumbo mna kufuli ya kuhifadhi hazina za Mwenyezi Mungu, na mara nyingi nabii anapotokea basi Mwenyezi Mungu humfunulia mafumbo yale. Na ndio maana ile aya pia hata ndani ya Qur'ani inasema, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watawaelezeni aya zangu. Ndio mradi wa kueleza aya, watafumbua fumbo, zile siri za ndani ziliomo katika mafumbo. Kwa hiyo mafumbo wanaongea kila manabii, Mwenyezi Mungu anapoongea nao huongea, ziko lugha za mafumbo na ziko lugha ambazo si za mafumbo. Haya jamani, tupo hapa leo na naona wakati unakaribia kumalizika. Leo sikupata watu kama sehemu zingine wakuja kuuliza kwenye mic, kuwa na ujasiri wa kuuliza kwenye mic mzuri kama Daluni, Doda, Tanga, ni mzuri. Tunashukuru tumepata maswali mengi kwa njia maandishi. Kwa hiyo kama yapo, wakati mchache uliobakia naweza tukamalizia, na kesho Mungu akipenda njoo bwana, karibu. Ndugu ustadhi, ulitamka kwamba Yesu amekuja kwa niaba ya Wanaisraeli, ama sio? Je, mimi na wewe tumo? Kwa hakika Yesu mwenyewe alikwisha lijibu swali hili wakati alipoambia mwenyewe kwa kauli yake, alisema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya wana wa Israeli, kama vile Mathayo 15:24 inavyoeleza. Vivyo hivyo Mathayo 15:26, au kabla tujenda huko, utakuta kwamba wale wanafunzi wake walilifuatilia sana ili swala, na walikuwa wanalishikilia sana, kiasi kwamba Matendo 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu inatuonyesha kwamba Petro alipojaribu kuwahubiria wale wasiokuwa wana wa Israeli, yani alipohubiri injili kwa mataifa, basi walimpinga wale wanafunzi wa Yesu. Hii inapatikana Matendo 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na Paulo pia ameeleza sababu iliyofanya awaendee mataifa. Anasema kwamba alichukizwa kwa sababu ya kukataliwa na Wayahudi, hivyo akaanza kuyahubiri mataifa. Lakini mwenyewe ukichukua Mathayo 10 pia mstari wa 5 hadi 6 anasema msishike njia kuyaendea mataifa, bali mshike njia kuyaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na aliwaambia kazi hiyo si ndogo, kadhani kwamba kuendea wa Israeli mtawapata maliza. Hapana. Anasema hizo anawaambia wanafunzi wake katika Mathayo 10 mstari wa 23 kwamba hawataimaliza miji ya Israeli kabla ya kurudi kwake. Yaani kwamba mpaka kurudi kwake watakuwa hawajaimaliza miji ya Israeli. Kwa hiyo hayo yanathibitisha wazi kabisa kwamba sisi ambao hatumo katika wana wa Israeli, huu ujumbe ulikusha kuwa ni kwa ajili ya watu mahsusi kwa kauli yake mwenyewe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani na hadithi anaeleza wazi kabisa kwamba mimi nimetumwa kwa ajili ya mataifa yote. Nimetumwa kwa ajili ya Wadigo, nimetumwa kwa ajili ya Wasambaa, nimetumwa kwa ajili ya watu wa Maramba, nimetumwa kwa ajili ya watu wa Daluni, nimetumwa kwa ajili ya watu wa Urusi na kadhalika. Hii ni kauli yake mwenyewe. Kwa hiyo
hapo utakuta kwamba ndio ushahidi kwamba sisi kwa hakika tunatakiwa tuwe ndani ya ufuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata Yesu pia aliwaambia wanafunzi wake kwamba ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini mwezi kuyavumilia hivi sasa. Lakini atakapokuja roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Huyu roho wa kweli wa kueleza kweli yote ndiye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuja alileta Qur'ani tukufu ambayo ndiyo kweli yote. Kwa hiyo huu mukhtasar ndio mukhtasar wajibu lako. Kwa usomaji wako sasa hivi unanichanganya. Maana yake umesema kwamba amekuja kwa nyumba 12, mataifa 12. Si ndio? Na hata amaliza si ndio? Mpaka atakaporudi. Ina maana atarudi? Sasa hapo alikuwa mwenyewe akielezea kurudi kwa nini? Kwa mfano, kama nilivyokueleza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema atakuja. Isa mwenyewe pia amesema atakuja. Lakini watu wengi wameelewa kwamba kuja kwa maana yeye mwenyewe kuja dhahir, kama vile Elia pia alikuwa akisema kwamba atakuja, akaeleweka kwamba atakuja, lakini baadaye ikaja kuthibitika ni kwamba kuja kwa mfano. Kwa hiyo yeye mwenyewe hatorudi, ila yule wa mfano wake ndio atakayerudi. Kwa hiyo anasema mpaka katika zama hizo wakuja yule wa mfano wake, yani Yesu wa mfano, kama alivyokuwa Elia wa mfano, hawataweza kuimaliza miji yote ya Israel. Huo ndio mradi wake. Unanyongeza? Eh? Aya mwenyewe ameshafariki mpaka siku ya kiyama atarudi, kama vile Elia. Elia mpaka siku ya kiyama hatarudi, kwa sababu alishakuja Yohana Mbatizaji kwa dhati ya Elia. Vivyo hivyo Isa bin Maryam mwenyewe hatarudi, ila Ahmad amekuja kwa mfano wa Isa. Kwa hiyo yule anayemsubiri Isa bin Maryam, tumkaribisha ndani ya jumuiya ya Islamu Ahmadia. Kwa hakika Ahmad ndio Isa anayesubiriwa na Waislamu na Wakristo. Nadhani imeelewa. Ustadhi ananiambia kwamba alipokuwa anatangaza kule matangazo kule polisi, wakamwambia bana, msiongeze hata dakika moja. So unajua tena wale ni watu wa dola, sije wakatuletea matatizo. Kwa hiyo imeshafika saa 12 sasa, kwa hiyo tutafunga mhadhara huu ili tusivunje sheria tukaje tukanyimwa vibali, sababu wao watapeleka ripoti, naweza kupeleka hapa na wako hivi na kadhalika, siku nyingine sema bana nyinyi muongeza saa. Sipojirekebisha namna hiyo tutakunyimeni vibali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ndugu zetu ambao mmetupa nguvu kwa kuhudhuria katika hafla hii. Leo tutalala hapa, kwa yule atakayetaka kuongea nasi tuko hapa hapa, tutaongea kwa kawaida tu, sasa sio katika hali ya kimhadhara. Mhadhara tumefunga sasa hivi, lakini katika hali ya mtu yote atakayekuwa na maswali na nini tutaongea, kwa sababu sitaondoka kesho asubuhi kurejea Tanga. Natoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu wote ambao mmekuja hapa. Mwenyezi Mungu akubarikini, na mwisho tunakualikeni tuwe kitu kimoja, tuungane kumpokea nabii huyu wa Mwenyezi Mungu ameungana nasi, na yule anayependa kuungana nasi, fomu ile ya bayat nilisoma, masharti leona tutakuwa nazo, anakaribishwa, tutakuwa hapa hapa. Asanteni, wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani ustadh. Asante sana. Ali. Daluni tulipata challenge sana ya maswali na hoja nzito nzito. Kwa hiyo tulikuwa hapa napitisha sana, tukajua hapa leo ndio center, lakini naona maulama kutokea hapa. Sijui imekuwaje. Yetu staff, maulama hapa vipi? Tumesikia hapa kuna wanazuoni sana. Au miafi club. Tanda miafi. Au si? Eh? Thank you.
alaikum salam. Habari yana ustaz? Kwema kabisa. Alhamdulillah. Habari za toka Mimi juzi natoka Dar es Salaam kukutana na bwana Kimeli. Ah, sawa. Anizungumza sana habari zako. Ndio, ndio. Sawa. Na bwana iko siku atakuja Maramba. Ndio. Sawa sawa. Nataka nakuja kwa bwana Kiputu hapa. Eh, sawa sawa. Eh, ndio mwenyeji wangu sasa nikifika bwana Kiputu eh. Habari yanzi? Mhadhara mzuri. Alhamdulillah. Ni maswali nimeleta. Kweli eh? Ah, nashukuru sana. Yale maswali mwanadhani bwana alipoona. Aha. Nimeleta yale 40 nani? Sawa sawa. Na Musa yule alikwambiwa kwamba nasema na Musa watu wanasoma kwa mafumbo. Ndio. Sawa sawa. Kusaidia. Sawa sawa. Vizuri sana. Na mambo ya 30, 40, ngapi nani? Kusaidia. Sawa sawa. Nashukuru sana. Asante sana. Ndiyo. Yada ya nizuri nasaidia. Nasaidia, naelimisha. Naelimisha. Kana mambo mapi ambayo wengi walikuwa hawajua mifia leo. Mweban. Mimi nilikuwa tu pale wakati unazungumzia abacha. Na baada ya kumaliza, yale tikilezwe na pia kuna organization nidhamu kae kwamba inatakiwa kufanya nini bwana kuna system za michango kuna system za mahubiri kuna system za kujielimisha na nini na kadhalika kwanza hiyo elimu ndio tunaitaka ehe sasa hii elimu inabidi kwamba upatikane mjiorganize eh bwana mjiorganize basi hiyo inakuwa ndio inapatikana kwa hiyo kama mwazihitaji ziko hapa bwana kuna form za bayat ehe Unao moja? Kwa hiyo ndio makaribisho. Upatie bwana. Upatie ustaz au una swali? Karibu. Njoo basi. Njoo. Ehe. Swali gani ustaz? Nitalijibu bwana. Haina haja uniwekee hapa. Na nataka turekodi kidogo sababu nitalijibu kwa faida watu wengine. Mimi swali langu nina mwanamke ambaye nimeidhini naye. Ambaye mwanamke huyo yani tumemkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu ikabidi yule mwanamke baada ya kuzaliwa yule mtoto nifunge naye ndoa. Yeye nikifunga naye ndoa, hiyo ndoa itakuwa halali. Mtoto pia naye atakuwa halali. Sawa. Kifunga naye ndoa ni halali, ndio kitu kinachotakiwa. Hayo madhambi umeotenda? Umeshatenda. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana hiari. Mada umeamua kufunga ndoa ni kwamba umetubu kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana, anaweza kukusamehe kwa hiyo kutokana na tendo lako. Na mtoto anayezaliwa nje ya ndoa anarithi ana haki zote. Mada ikithibitika kwamba ni mtoto wako. Ana haki zote paka za kurithi na kila kitu wala wanaosema msijui mtoto haramu harithi kwanza mtoto haramu nani wazazi wa haramu si ndio umetenda kitendo cha haramu kwa nini wambikie lawama mtoto asiyekuwa na hatia eh kwa yule mtoto ana haki zote ni bwana nilishangaa siku moja shehe mkuu anasema oh hatuwezi kukubali sheria ya mirathi ibadilishwe mtoto haramu hawezi kurithi nani amesema mtoto haramu hawezi kurithi Qur'ani inasema wa halailu abnaikum min aslabikum na wale wake watoto zenu sasa watoto zenu nafafanua ni nani min aslabikum walitoka katika migongo yenu kwa mtoto wenu yule alitoka katika migongo yenu sasa ukimpatia kwa njia halali ni mtoto wako bado utapata thawabu ukimpata kwa njia haramu bado ni mtoto wako lakini adhabu utaipata kwa Mwenyezi Mungu lakini ukitubia toba ya kweli Mwenyezi Mungu ni msamehevu Sawa? Okay. Ustari, karibu. Uliza majina bana ndo maana. Eh,
Majina? Kuuliza sasa kumbe ulikuwa na nini una record? Unaweza kwa nini uko record hiyo? Unauliza jina la nimesahau ba. Nani anamjua jina lake? Natosha. Sawa sawa. Nashukuru sana. Basi karibuni sana. Ndio. Hatukuja kukusikiliza. Mungu akubarikini sana. Namnakaribishwa sana. Ustadi umeshika chukua yako. Nayo. Ukaribishwa. Tupo leo usiku. Kwa hiyo naweza kuendelea ufafanuzi kwa kirefu zaidi na kadhalika. Eh bwana. Sawa.